So siku ya leo tunataka tumutibu na tumujengee nyumba na tuache kama kwa mazingira ambaye ni safi, kwa sababu tumekuwa tukitibu lakini mazingira bado narudi kwa ile mazingira mbaya. So huwa hizi funza huu zinarudi. Chida inaadhiri sana sana, unapata wale watoto ambao wameachwa, sana sana watoto ambao wameachwa na baba. Na ukikuja upande wa wazee utapata ni wale vijana labda wamekosa tumaini katika maisha. Tukaraise hizi funds kidogo zetu tumepata ili tumjengee nyumba juu Oscar alitoa, alisema kwamba amemtibu mara kadhaa but hakukua na change. So tukamua maybe we change the environment ndio at least pia akuwe na good position, pia akitibiwa kukuwe na change at least. The county government and the national government, yes they are doing some good jobs, jakataa, but wakati wanatibu tu mgonjwa huyo mwenye kunafunza na waende, wasipo change mazingira yao, there's no, hakuna kitu wanafanya. So inafaa warudi nyuma waangalie huu mtu anakaa aje, tunaweza msaidia aje. Obviously mtu mwenye amekulwa na funza inamaanisha mazingira ni mbaya na maybe he's poor. Dhulma ambazo ziko zinalingana na pia sheria. The housing policy haiwezi ruhusu mtu kama Stwamba kujengewa nyumba kwa sababu hana jamii. Na si yeye peke yake, hii community pekee, village hii iko na needy cases karibu 20. Saa hii county ishateua nyumba 6 kujengea watu wasiojiweza. But swali huwa najiuliza, hawa wataenda kwa nani? Kwa sasa tuko na familia zaidi ya 50 ambao wameadhirika na hizi vitu. Na tunataka tujaribu kupitia kwa hisani, pia tunaomba ya kwamba wajitokeze watusaidie ili ya watu waweze kupata msaada ambao unahitajika. Tumejaribu sisi kama kikundi na marafiki lakini hatuwezi, uwezo wetu uko chini sana. So tunaomba msaada zaidi ili waweze kusaidika. Kuna community health workers ambao wako closely to these communities. Kuna dispensaries ambazo unapata kama kutibu wanafanya mara moja kwa mwaka or once in a while. It should just be a continuous process. Na pia wafanya follow up, na pia wakuwe na data in communities ni watu wangapi ambao wameathirika kwa hiki kiwango. Na pia wawe na sessions za psychosocial support, kwa sababu ukipata watu kama hawa wako na mental health ambayo iko associated na huu ugonjwa ambao unawafuata kila mara. So katika ADP ya Kakamega ninaomba ya kwamba funds zikuwe allocated in the health department na pia on education. Watoto ambao wako shuleni na wameadhirika pia wasaidike kule. Wale ambao hawako shuleni na wako nyumbani pia wasaidike wakiwa tu kule nyumbani. Na watu wengine wajitokeze, kama ni policy irekebishwe. Tumeona legislators wetu wakienda kujiongeza mishahara, saa hii wanasema ya kwamba wanataka CDF irudishwe. Kwa nini wasilobi pia watu ambao hawajiwezi katika society licha ya kukosa jamii, pia wakae katika mazingira bora. Na hizi vitu kusema kweli zinaniumiza sana. Hata kulala inakuwa ni shida tu. Hata ukikula chakula hata tumbo inawasha bwana, hata ushibi. Kila mara tu unachikuna kuna unapepa mkuju. Usingizi kwa macho ni shida, hata kupatikana sio rahisi. Na nimeona vile wamejaribu kunipeka matakidari. Naona kama miguu imekuwa kwa baridi. Sisikii kama zinawashawasha sana. Kwa hivyo nangapenda matakidari wakuwa kinitembelea. Nipate nafuu nitembee jameni, nipate vile nitapata kibarua nikuu. Kama wenye wamekuja kujitokeza ni asante sana kunisaidia. Mungu ambariki na muendelee kukuja kunitembelea na kunisaidia. Naomba serikali ikuje isaidie kama watu kama hao ili waendelee na hiyo kampuni yao iendelee ndio sisi tupate nafuu. Naomba serikali kama itakuwa na uwezo, kama inaleta msaada kwa CHP kufuatilia hao wana ambao wanakonjeka na funza hao, wafuatilia sana sana. Kwanza sisi hatupati support kutoka kwa serikali kwa sababu ni kitu kama CHP means community health volunteer, ni kujivolunteer tu. So tunataka hata serikali ya county na national government embawa CHP angalau wapate kitu kidogo, angalau ya kutembea, hata kununua gumboots na kuwa kama na koti na raincoat hivyo, isaidiane na hawa watu. Na haswa sana wakifuatilia mtu kama huyu wakimpa tawa, watajaribu wamchangia mahali pazuri pa kuishi. Na
yule governor ambaye tumemchagua alisema ata empower CHVs. It's a high time CHVs wakue empowered, wanapo tembea boma kwa boma, pia wafanye follow up kwa sababu ya hao watu ambao wanatibiwa.